Huyu ni Bibi Grace Elias, mwenye umri wa miaka 86. Mbali na kuwa na umri huo mkubwa, bado anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye na hapa anaeleza. Mimi naitwa Bibi Grace Elias, nilizaliwa 1937 hapo. Alapaka na saa hii niko na 86 na bado nafanya kazi ya Mungu. Nataka niimbe kabisa, naimba kabisa. Hata ambao tuliimba nao wamekushalala, na mimi bado naendelea na kazi ya Mungu mpaka uja wakati wa kupumzika. Cha kushangaza, Bibi Grace, mbali na kuwa na umri mkubwa, ana uwezo wa kusimama jukwani kwa muda mrefu. Sio kusimama jukwani tu, hata kutembea pasipo kushikiliwa akiwa na fimbo yake. Je, Bibi Grace alianza huduma hii ya uimbaji akiwa katika umri gani, na ni kipi kilichomvutia hasa kuipenda huduma hii ya uimbaji? Nilianza kuimba niko miaka 13, nilikuwa darasa la 3 mwaka 53 ndio nilianza kwaya nikaimba. Halafu nikamaliza hayo, nikaolewa mwaka 57, nikaacha hapa kulia. Baba alikuwa mwalimu, alikuwa anaimbisha watoto. Nikapenda nyimbo sana. Tena wakati nilikuja hapa ndio nikapata asali nzuri kabisa ya kuingia kwenye kwaya, ndio na kaingia na mikono yote na miguu yote na mawazo yangu yote nimeweka kwenye kwaya. Bibi Grace anasema kuwa tangu kuanza kwa huduma hii ya uimbaji imembariki sana na kuyabariki maisha yake kiujumla. Mbali ya kuwa amepitia misukosuko mingi katika maisha yake, na kusema kuwa yeye atohacha kumuimbia Mungu, atamuimbia Mungu hadi pale Mungu atakapompumzisha mwenyewe. Nilipata shida nyingi, watoto wakafa nini, ila waimbaji wakati wananiimbia nikasikia wananipa moyo kabisa. Nikafurahi kijana wangu alikufa, nikamaliza wiki moja tulienda na hawe na mwalimu hayo makambi huko na Mungu, nikaimba kabisa, nikaimba kwa nguvu tena. Mungu alinipa nguvu, nikasema yeye amekwisha pumzika, wache mimi nifanye kazi ya Mungu. Bibi Grace umri wake ni miaka 86, lakini anaoimba nao ni chini ya miaka hiyo. Je, anazungumziaje umri wake mkubwa na kuimba na watu ambao wako chini ya umri wake? Vijana ndio tunaimba nao, vijana wananiimba, bibi tuimbe. Tuimbe ndio wananipa moyo wa kuimba kabisa, wananifurahisha tena na nina moyo. Hata shule ya Sabato, hata kanisani. Saa 2 nanikuta niko kanisani kwa walimu wale ambao wanasoma ile somo. Siwezi kuchelewa hata saa moja. Napenda kanisa kabisa kabisa. Na hapa Bibi Grace anatoa ushauri kwa waumini wa madhehebu mbalimbali pamoja na vijana katika kumtumikia Mungu. Mimi naambia vijana, watu wote tumwimbie Mungu. Kazi ambayo tutafanya binguni ni kazi ya kuimba. Hatutalima binguni, hatutafanya kazi yoyote, ila ni kuimba tu, kuimba tu. Tunafurahi, tunazunguka kiti cha Mungu.